kwa ajili ya kuweza kuleta mambo ambayo yanafanikisha taifa letu. Asante Bwana kwa ajili ya heshima yako kwa mikoa, asante Bwana kwa ajili ya heshima yako kwa wilaya, asante Bwana kwa ajili ya wakurugenzi, asante Bwana kwa ajili ya maafisa wa tarafa, wa watendaji wa kata, wote Bwana wasahadi kwenye vitu vijiji vyetu, ili kuleta mshikamano na moto wa pamoja wenye nia moja ya kuweza kuendeleza amani kuendelea kusonga mbele. Na tunaiweka amani yako mtawala, ukamulike wingu mkuu, wingu wa amani likatande mechi siku zote bila kupungua. Asante Bwana kwa ajili ya majeshi yetu, tunayoombea jeshi la nchi, jeshi la polisi na majeshi mengine yote ambayo Bwana yanayapo yanasimama kuhakikisha kwamba Bwana utengemana na amani inapatikana. Yesu tunakushukuru, Mungu tunakushukuru, na tunaomba neema yako izidi tuje tuendelee kupata chakula cha kutosha, tuendelee kupata mibaraka tele, mipango ya serikali iweze kufanikiwa kama kuja kuwa viongozi wazuri wa kiimani, lakini pia na kulitumikia taifa letu.